Nilifanya KCPE nikiwa na mimba. Na kuna mtu alijua nikifanya KCPE ati nilikuwa na mimba. Alikuwa niletea chipo, kuku, anipea dia salon. Yenye tu naitisha ananiletea. Mimi na mamangu alikuwa analia, jana nimemwaibisha, nimepata boli ya mwizi. Ukikati nje vibaya hadi kuimburio wangu aje. Na mtoi wangu wajakula na diaper. Nachukua na nenda nauza. The challenges in slums around the world are too many, and it's sad that they are always in an upward trend. Statistics show that 3 out of 10 teen girls are likely to get pregnant every day before they hit age 20. That is approximately 750,000 teen pregnancies every year. Today's premiere of Slum Chronicles, we want to give you the life experience of young teens in this slum called Kibagare, situated in Kangemi area in Nairobi. Naitwa Margaret Njeri. Mimi nilikuwa nasomea St. Martin's Primary School. Na niliacha shule class 6. Mbona uli drop out? Nilikuwa kuna msee ananipenda, kila msee si kwa nilikuwa nakaa troublemaker. Cause mimi ndo nilikuwa mjanja sana kwa mabesti wangu, unaona? Saa alafu tena wengine wako na kila kitu. Kwa tuseme wako fit, wako na do. Saa si kwetu hakuna. Saa zingine hakuna do ya breko. Na unajua huwezi concentrate kitu ukiwa njaa. Na sasa hebu nielezee mlipatanaje na huyu boy wako? Tulipatana after nimeshaacha shule. Nilikuwa napenda kwenda kutulia Kawangware na maboys fulani. Sawa maboys ndo nilikuwa nawauliza kuna huyu boy fulani na shinanga tu nimeona mneti you like mapicha zangu kucomment hivyo anakaanga wapi kaambia na printing matisho na pia mimi juu nilikuwa natembea na wasee wajanja pia mimi nilikuwa nataka hadi mimi nilikuwa ni tisho wanioni hadi pia mimi ni mjanja zaidi unaona. Sasa ndo nikamtext FB nikamshow na dai yani print tisho jina peke yake nyuma. Sasa time nilikuwa nafanya niletee tisho si nini akaniambia mara sijui kesho hivyo tena nikuje jioni unaona. Azin time ya mchana kwa available. Usiku tu hadi akamshow kama nduthi atalipa. Hiyo siku nikaenda nimesahau tisho. Nikaenda hivyo ilikuwa first time nikaenda kwake kanionyesha hivyo ndo kaniambia hapo ndo ndamletea tisho. Nikadozi hiyo siku huko kwake. Alafu ndo next day nikarudi mtaa. Hapo ndo akaanza kunitext kinitaswi hivyo hadi akanisuka hadi time nilingia box yake. Ndio nikakuwa mtu wake. Kadate like for 1 year hivi. Ndo hii mwaka ingine katikati nikapata ball August. Last year 2019 ndo niliza April. Mimi naitwa Minayo. Niko na mtoto mmoja. Nilimzaa nikiwa na miaka 13. Mimi ndio tumeitwa na baba mtoto wangu. Nilikuwa nikienda shule kwanza siku ya kwanza tulipatana na yeye. Tukaongea. Ulipatana wapi? Kwa barabara tu, ilikuwa asubuhi. Tukaongea, kaniambia ndo naenda shule, kwambia yeye. Hapo tu tukapendana. Ndo yani hata sikuwa napenda kwenda kwake. But ilifika tu time school fees. Naambiwa enda home. Naenda home mama ananiambia rudi shule. Nikifika shule, enda mama yako akuje. Nikifika home mama anasema hata nikienda shule
sina pesa ya kupeana. Warudi tu sema mama hayuko. Nilirudi hivyo karibu siku 3. Nika lose hope. Nikasema hata shule yenyewe nikanajilazimisha kusoma. Cause unaenda shule unafukuzwa school fees. Mara enda mara rudi. Na pia wadogo wangu wanataka kusoma. Sasa nilikuwa nikifukuzwa naenda kwa baba mtoto wangu. Leo tunakaa huko mpaka jioni. Nikaenda home. Nauliza na mama, "Umepewa homework?" Mimi nilipewa homework nikafanyia shule. Yaani asijue pa nimetoka. Na hata kuangalia vitabu zangu alikuwa anaangalia anapata ukweli nika nimefanya homework. Na vitabu zingine nilikuwa naacha shule. Tulijuana na boy wangu nikiwa class 8. Alikuwa ananikatia but sikukuwa na isa yake. So vile nilijoin form 1 tukakaa after ndo nikaingia box yake tukaanza kudate. Ananibaia vitu. Alikuwa niletea chipu, kuku, ananipea day salon. Yenye tu naitisha ananiletea. Ananijenga dido. Alikuwa anajenga like 2-3 hivyo. But mimi sijui pale nilikuwa nazitoa. Sikuwa na haja kujua. Baba mtoto wangu alikuwa ananiletea kila kitu kenye nataka. Hata ningemwambia niko na shida ya kitu fulani, ataniambia kujia pesa. Mimi naendea pesa, nikuja na pesa kwa nyumba nauliza na mama, "Umetoa wapi hiyo pesa?" Nimepita tu kwa hii barabara, nikaokota pesa. Mimi ningesema acha nilete tujipangie. Mama wako hiyo pale naendanga. Acha angeambiwa kitu kunihusu, angaishuku. Na mamako hakuwahi kuuliza labda kila wakati unamwambia umeokota pesa, umefanya nini? Alikuwa ananiuliza, "Kwani wewe peke yako unaokota pesa?" Sasa ilifika mahali niliona ananifuatilia sana. Hata angenipea pesa, baba mtoto wangu nakuja kwa nyumba, naeka mahali, najua hapo mahali ataipata. Akiuliza, "Hii pesa ni nani ameleta?" Najifanya ni kazi mimi. Na nyamaza tu. Atauliza, aseme, "Kaka mwenye anasema pesa ni yake, endeni mboga." Nile unatambua msee, sasa unaona huyu msee labda nikimzalia ndio hata change venye ilianza from first. Tutakuwa to the same, alafu mtoi ndio to keep together. Tuchali tu ndio ndaka mgani hapa? Mchago mmoja. Mbona utawacheza wote wawili? Si ndio? Tusiwe kama mama, si ndio? Mbona utawacheza wote wawili? First year ilikuwa fiti, but hiyo mwaka ingine katikati kwanza kwa ananicheza na madem different si moja hivyo. Hadi time nilipata ball alikuwa kuna masaa anaruka. Ananiambia hadi mtoisi wake sina ball na mdanganya hivyo. Ndio hadi time nilizaa akujanga hadi kuniona hosi. Hiyo siku hadi niko naumwa nilimpigia hadi akushika tenjari moja. Ndio nikazaa. After nimaliza almost 3 weeks ndo alikuwa ananitafuta. Jo alikuwa ananitext, siendi, si reply hivyo. So beshte yangu moja ndo akaniuliza, "Unajua baba ya mtu yako anafanya kazi gani?" Mimi nikamwambia sijui. Akaniambia ni thief. Hiyo nilishtuka kidogo but nilikuwa nishampenda. Ndo tukadate. Tulifunga chuo. Nikiwa class 8? Nikiwa tu form 1. Tukafunga chuo ya term 2 August. Ndo nilipata ball yake. Nilikuwa na miaka 15 kiget ball. Nilikuwa tu huku ghetto kwa tunaishi na mama. Nilisikia vibaya sana juu nilijua nazalia mwizi. Nilikuwa nitoe lakini nikaona inaja. Sikuambia mamangu. Hadi baba mtoto wangu sikumwambia. Alijulia na marafiki. Ndio nilimwambia akadai yeye hataki kuwa baba sahi. Nikamwambia mimi siko ready kuwa mama. Nikamwambia basi anipe pesa niende nitoe. Akaniambia nikitoa atanigonga.
ataniumiza vibaya. Nikaona ina haja. So hiyo deni lala kwake. Ndio mamangu akanikujia. Akaniuliza nini mbaya. Nilimwambia niko na ball. Alisikia vibaya sana. Alilia but my mom lakini hakuna kitu angefanya. Juu nishapata. Akaniambia nisiabort. Nizai tu na maisha itaendelea. Mimi na mamangu alikuwa analia. Jana nimemwaibisha. Nimepata ball ya mwizi. Hadi wa sasa anaiba. Sasa nakuwa na stress kidogo. Juu anaweza shikwa anytime ama dead anytime. Kuambia boy wangu aache inakuanga so hard kumwambia. Juu anaweza labda nitusi ama die. Anigonge aone namwambia vibaya. Ni mtu yani hapendi kuambiwa. Anataka kujifanyia mwenyewe yenye anataka. Kwenye jua niko na mimba, niliishi kuficha. Hata baba mtoto wangu aliniambia ukiambia mamako sasa hivi mamako atanimaliza. Juu mamangu si sema ati ni mtu mzuri ama mbaya. Hasira yake ni ya karibu na anaweza kufanyia kitu yoyote. Sasa nilificha mamangu kwa miezi 3. Ulikuwa unasoma bado na ulikuwa darasa la ngapi ama ulikuwa kidato cha ngapi? Nilikuwa class 8. Sasa nishafanya KCPE, nilifanya KCPE nikiwa na mimba. Na kuna mtu alijua nikifanya KCPE ati nilikuwa na mimba. KCPE nilipata 179. Nilianguka venye niligundua niko na mimba na pia sikuwa nikienda shule. Sasa nilifika miezi 3 nikaanza kuonesha sign. Nikikaa sitaki kuona mtu mbele yangu. Hiyo kuvomit. Nikisikia perfume lazima inanuka kitu ingine. Mama akaniuliza, kwanza shangu ndo aliuliza. Wewe mtoto uko sawa? Mimi nikamwambia kwani mnaona niko mbaya mahali? Kama niko mbaya mkuje mnitoe kasoro. Ndio akaambia mamangu mtoto wako ako na mimba. Mamangu akakuja akakuwa mkali akaniambia utaniambia kweli ama utaniambia. Nilimwambia niko na mimba. Akanipea fare nikaenda nikakaa ushago kabla sijamuonyesha mwenye amenipea mimba. Sasa nirudi Nairobi akakuwa mkali tena akaniambia nataka kujua mwenye alikupea mimba. Na mimi nikaenda nikaongelesha baba mtoto wangu nikamwambia mamangu anataka kujua. Najua mamangu vizuri, hasira yake ni ya karibu. Hata akiwa kwako hata ukopa kufanyia kitu. Ita mama yako. Sasa tukapeleka wazazi wakapatana wote. Mama kijana kuja akaambia mamangu nipe msichana niende nikae naye. Siku atajifungua tutaleta mtoto uone. Niliishi na kwa kina kijana hadi wakati nilijifungua. Sasa tulikaa na kijana ile kupona, venye nilipona nikakuja sawa. Kijana akaanza madharau. Yaani unakuja unaambiwa nimemwona na msichana fulani. Ukimuuliza inakuwa maneno. Kweli nimevumilia. Kutoka nijifungue. Hiyo 2019 nimekaa na yeye hadi imeisha. Sasa nilipofika hii 2020 ikabidi nikakaa na yeye kidogo. Akaanza sasa kunigonga. Ukimuuliza unanigongea nini? Mbona unanichunguza? Hata siku nilimwambia utaki nikuchunguze. Mimi hata nile mtoto ananifunga. Kile mtoto angekuwa mkubwa, hata mimi ningejua cha kufanya. Na nikatoka kwake nikakuja kaa na mamangu. Hata sikuambia mamangu nagongwa. Nikakuja nikaelezea mama. Naambia mama mimi nimeishi kukuficha lakini kwa ukweli mimi nateseka. Sasa hapo ndo mamangu akaniambia acha kufanya anilete mtoto. Ndio kijana kuja kumuongelesha na wazee wa kijiji. Kijana akakuwa juu. Alikuwa juu alijibu mimi ni kama nimezika mtoto. Na hata mimi nilimwambia heri wewe umezika afadhali mimi nalea. Na mimi nikachukua mtoto wangu nikakuja nikakaa naye. Tulipelekana hadi kwa chief. But kitu Kenya nilikasirika. Pia chief aliongwa. Akarudi saidi ya kijana. Na yeye labda huwa anamsaidia mtoto? Anasaidia mtoto kwa njia ndogo tu. Na pia nile kumlazimisha. Juu nisipoitisha hata niletea. Anakaa kama mwenye amesahau. Unasikia hata nilikuwa nimesahau. Mimi naambia endelea kusahau. Lakini nataka diaper, nataka chakula ya mtoto. Challenge napitia ni ngumu. Cause
inafika time unakosa mbele na nyuma. Hadi ukiangalia unaona ni kama dunia inakuzunguka. Mtoto huko analia. Wewe mwenyewe huko maybe hujakula lunch, hujakula breakfast. Pia sasa pojuka utakula. Mtoto ndio anataka kunyonya. Una feel kama kizunguzungu, unataka kuanguka. Juu mtoto mwanaume ananyonya. Sasa boy wako alikuwa anakusupport ama alifanya nini? Siwezi sema alikuwa ananisupport juu hadi wira yake haikuwa too stable. Juu hiyo wira anafanya ni wasee wengi wanafanya hiyo wira. So haina do hivyo sana. Sika kitambo. Saa mara moja tu nikimwambia ndo atanitumia, nisipomwambia hadi nisipomtext hizi ni text. Mpaka nimwambie nataka doi. Kama semi mtoi yake wa msik, nimwambie mtoi ni msik na dai do ya kumpeleka hosi. Ananiambia kesho nakutafutia do ndakupigia. Kesho ikifika reply text ashikite nje, saa zingine ako off hivyo. Saa zingine madhe ananiambia haizi nipelekea mtoi hosi. Unaona? Saa inabidi nimeaso naenda kwa msee na mwoshea vyombo na kanyumba ananipea so na isave ama nambaia dawa yenye itamsaidia hiyo saa. Kuna msee fulani nini huwa naenda kumfulia nguo na uko hivyo kwa shule. Ni msee anafanya wira kupika kwa shule. Saa kuna time alikuwa ananipeleka nione keja yenye nitakuwa naenda kunini kufua nguo, akileta ufunguo mimi naenda nafua. Hiyo siku alikuwa anadai kudozi na mimi but saa hakuwa straight. But me reaction zake nilikuwa nimeona. Saa nikambondea nikamwambia hadi nadai kwenda mtaa. Juu alikuwa anadai kudozi na mimi. Na huyo ni msee mbigi unaona. Huyo ni rikadi ya buda yangu. Saa nikambondea nikamwambia hadi anipeleke mtaa. Na nikamwambia ndaenda kuambia madhe. Juu madhe ni borio wake na izipenda wako sana. Akaniacha akanileta hadi nini mtaani. Akiniambia hata dozi na mimi usiku. Sikia kudozi na mimi ataniambia. The same challenges tu ndio una face kwa watu ama kama hizo? Unaweza enda kuoshea msee vyombo na keja. Akwambia sina dosa hii ndakujenga. Tena ikuwe imenasumbuana. Uone tu huwezi shindo kusumbuana na msee juu ya 100. Na ulimfanyia kazi na hataki kukujenga. Sasa de kama yenye umeenda umefanya kazi hujalipwa chochote. Wewe unafanya vipi labda ndio umlishe mtoto wako? Nenda tu na so natoanisha mori, kupata na mori na mwambia niuko hadi mbao hivi. Nishike mtu wangu kimaziwa wakidaipa hivi. Sasa nakwambia hadi kuna chwani nishike wende mbaie. Ndio unajua hivyo sio kila siku. Juu unaweza kutamsee hivyo akwambie leo mimi sina yeni. Na unajua si kila mtu anakupendanga. Basi wengine hadi anaweza kuongelesha vibaya. Kwambia mimi nilikupea mimba. Enda kwa buda ya mtoi ndo kupedo. Unaona? Sasa unapata hadi sana kusengenya kile kinapenda kuomba. Sikilinikataa siwezi kupea do. Sikumpea mimba hivyo. Na sasa ni vitu zingine gani ambazo labda imekulazimu kufanya ili kuhakikisha mtoto wako anapata chakula ama unamchunga? Vitu kaa kuiba. Ukikati nje vibaya hadi kuimborio wangu aje. Na mtoi wangu wajakula na daipa. Nachukua na nenda nauza. Nimeibia mabesti wangu nje. Nikaenda nikaiuza. Nikatoa tao. Nikaenda nikamchagulia tunguo, nikambaya daipa ile bigi, ki Star Soft kikubwa. As in vitu zitakaa zenye zitafanya hadi mimi ni save. Nini ingine tena? Maybe boy fulani gas. But saa haikufaulu cause hiyo time nilikuwa na woga. Naweza mwibia nishike. Tena niko na mtoi, sipenda kwenda jela niache mtoi. Saa nikamwibia alafu venye niliona nikaa nakuja nilikuwa naenda kutafuta msee anisaidie kuibeba hadi stage juu nilikuwa na do ya nduthi. But hiyo time nikiwa hapo nilikuwa nimeficha kwa choo. Nikiwa hapo hivyo nikingojea msee
akarudi but hakuni notice. Venye niliona jani notice nikaenda tu nikaachana hadi na gas. Juu nilikuwa hadi na tenje. Nikaenda hadi na tenje yake. Nilikuwa hadi najua password na pin ya M-Pesa. Nilikuwa nataka niende niuze nibaie mtoi baby curry. Ya kumbebea. But ikabounce. Na sasa uko na hiyo baby curry? Sina. Relationship yako na your mom imekuaje? Relationship yangu na mother imekuwa tough sana. Juu yeye alikuwa ananiambianga kitambo nikipata ball nisimletee kwake. Unaona? Saa siku hizi kuna times tu anaweza kusaidia. Saa zingine ukimkasirisha akasiriki hadi vitu amekubaia ni za hadi command nazo. Kwambia hii utaitumia ukiwa hapo, ukitoka unatumia zenye ulinunua. Azina na kwa tu ni kama anakuchase sika kitambo. Na budako? Budangu sisi separate na mother hadi aka mingi huko. Kuna dimam nilikuwa nimeenda kwa best yangu tu hapa chini kuchukua show ya mtoto. Mtoto yeye alikuwa amelala. Sasa niliamka akaanza kulia. Vile nilirudi mama kadhani nimeenda maraundi zangu. Nikamwambia mimi sijatoka maraundi, nimetoka kuchukua show. Alinigonga vibaya. Akaniambia akaanza kunitusi. Akiniambia akunitumia barua nizae. Mimi nilijitakia. Akaniambia nitoke. So mimi nilitoka na mtoi wangu. Tukaenda kute beshte yangu anaitwa Ann. Tuko tunaishi tu naye kwao. Nilikaa nje for 1 week. Hapo nikaanza kujua kushin, yani kuvuta bangi, kula miraa. Lakini niliacha juu nimeji-involve na drugs. Sasa niliacha niangalie maisha ya mtoto wangu. Wewe mwenyewe una feel ni kama umedisappoint mamako? Na feel kama nimedisappoint. Juu inafika time hata dogo wangu wakinikosea. Ukisema uguze mmoja unasikia. Kwani ulimchapa? Ungechapa mwenye umezaa. Ndio kama mali unanyamaza tu, unajua hiyo ni makosa ulifanya. Juu once umezaa hakuna vile mtaelewana na mama yako tena. Juu mama yako angalia watoto wake wadogo. Angalia huyu wako pia anamtegemea, wewe mwenyewe unamtegemea. Hapa hakuna kuelewana. Huyu ni wa kila mtu. Kwani analia? Mtoto wangu. Kwani analia? Hapendi kubebwa na watu wengine. Mtoto wangu. Anaenda kwa mama yako. Mtoto wangu. Mtoto wangu. Wakati sasa wewe unaangalia maisha ya madem wa young kwa ghetto, una feel nini inawafanyanga wanaingia kwa hizi mangori? Tunaweza sema madem wa ghetto kitu sana wanapenda ni do. Sawa, wanapenda madingo. Unajua madingo wanapata pesa ya haraka. Sasa nataka dem anataka msichana mspoil, anamtreat fiti, out hivyo unaona. Sasa hiyo atakati ukidhani atu unakula chali do, obviously huwezi kwa unamkula do na kukuli unaona. Sasa unapata hiyo harakati dem anapata ball. Uchali tuseme pengine ako na wife na mtoi kwa nyumba, wewe alikuwa tu anakudanganya unaona. Unashinda umepigania msee hata kumbe akutambui. Yeye alikuwa tu after kukumanga na kuacha. Unajua kwa dingo anaweza fanya anything, anaweza tumia hadi do yote bora tu apate kitu anataka. Kama kwa hii ghetto yetu Kibagare, madebs ni wengi sana. Wenye wako na watoi, my young mothers na wengi ni underage. Problem major kwa mademu ghetto ni wanapenda drugs sana. Hizi majaba, mandom, machavi, sadi za kujidunga wengine. Kuna hizi matembe, mavichuri, zinaitwa vichuri. Sasa kimeza najua hizo ni sana. Akiiba. Sasa unapata na meza. Kuna wengine wanameza matembe, kuna masi, kuna za yellow, kuna za white. Unapata msee akimeza hizo
ana behave design nyingine nikaa chizi. Pata msee mvua ikinyesha ana dive kwa hiyo maji ati ana swim. Anaongea tu mambo hakuna peke yake hivyo. Ushaizitumia? Nimeshaitumia. Gani? Nilikuwa natumia Chavis, Mandom na Jaba. Nilikuwa nashikisha kila siku plus stay. Sasa hii hapana. Juice nataka mtoi wangu akigrow, agrow na example fiti. Sitaki ati yako anafanya vitu mimi niko nafanya. Tena siwezi taka mtoi wangu apitie life mimi nimepitia. Kasi sisi mayang mother, mimi naweza taka wazazi wetu wasitutreat vibaya. Azino watusamea hata kama tulikosea, ilikuwa by mistake, lakini tukileta wa pili hiyo ni kujitakia. Hiyo nao wakatae, lakini saa hii watutreat poa. Kitu wanasema tutafanya. Kani shule tutarudi. Bora tu wasitutreat vibaya. Watuchukue tu kambeleni. Na ndio watreat watu wetu poa kawa juku wao. Mimi feel nimedisappoint my mom from the first time. Nilikatanga kwenda shule, niliachanga shule hivyo. Nijanga nimedisappoint because hadi kulingana na venye ananitreatingi na hao wase wengine ni juu mimi nilikata shule hivyo. Sasa ndio tena nikapata ball. Akakuwa disappointed kabisa because hizi ni vitu alikuwa ananiambia. Machali hawezi nisaidia na kitu. Nichalia kupea mimba na atakusaidia na machali wa siku hizi hata iko stable. Wanapenda tu raha. Nataka tu kumshow anisamehe na ni treat different. Hizo ni vitu za hizo ni za past. Zishapita na hatuwezi fanya kitu. Zishapita. Naka wewe ukiangalia mademu young, maybe age yako wenye hawana watoi, wewe feel aje? Leo feel too fit kwa mademu wana watoi. Na hadi za advice tu wasikimbilie ati kupata mtoi, wasirush juu sio rahisi. Kasa hizi mimi niko na 16 years na mtoi, nizawaambia wasirush, wasikimbilie hii maneno. Iko tu hii kitu haiishi. Iko hadi wakimaliza shule mwaka gani hata wakue wazee, hii kitu iko haiishi. Juu utakimbilia kupata ball hivyo. Kumbe msee adunda akimbilia hata labda ni mama's boy anaishi kwao. Hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Ile hadi alikuwa anakukatia nayo ni ile ya madhi yake. Sasa tena umepata ball haiwezi kusaidia tena. Joana place atakupeleka. Bado unaendelea na masomo ama vipi? Mimi siendelei na masomo. Because school fees imekosekana. Na but nikipata school fees naweza rudi. Na ukiwa mkubwa ungetaka kuwa nini? Mimi huwa na wish nikipata masomo, nikikuwa mkubwa nataka kuwa chef. Mbona chef? yani ni kitu niko nayo kwa damu. Napenda kupika sana. Mpishi. Leo utatupikia? Utatupikia nini? Kenye mnataka. Kweli. Mimi naspire kuwa doctor. Ama hadi nikuwe comedian. Mimi napenda kuchekesha watu class. Natamani ningekuwa comedian, nikuweka show za Churchill hivyo. Unaweza taka kufanya nini? Kufanya course. Alafu nikishamaliza, nikipata wera. Hiyo wera nikifanya ni save. Alafu bado nasomesha mtoi na pia mimi naenda shule. Si kuna hizi shule za adults. Pia mimi kuna time naenda shule bado. Unataka tu kujigrow hivyo. Alafu kwe? Nikisha maliza hivyo nikuwe tourist. Juu mimi napenda kutembea sana. Unataka kutravel ama unaweza taka kufanya pia course ya kutravel? Ya tourism and tours. Kutravel to kila place. Kabisa. Unataka mtu hapa kwa nini akikuwa mkubwa? Yeye anataka. Siwezi mchagulia. Bora tu dingo no. Na malaya no. Ajibambe. Ajibambe. Na wewe Nicole? Jona. Journalist. Mbona?
Inamfaa. Inamfaa. Umejuaje inamfaa? Nimemwangalia tu hivi. Sura ya kamera. Camera friendly. Na wewe Maria? Ndako. Polisi. Unataka kushika nani? Unataka kushika nani? Asishike mtu na siwe mtu. Na kipewa ile nini ya kuua orders to shoot. Asiayu. Well, you heard it. They expect so much from their kids and they hope that someday they will be important people in this society, but of course with the conditions in this particular ghetto so unforgiving and with the times not that loving. Only time will tell.